tunapenda tena hatupendi ba mama ba kulaka kwa kirudi na nasi. Kula mwaka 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 Umoja ni nguvu. Ni kweli hiyo. Nasi mapapa wengine. Chupi yangu anatumikaga ushaka ni mankomba, ushaka kama ni nini? Mimi ndo kunamka tu asubuhi ndani. Depuis de rien. Kwenda kulomba kampombe ka kulomba, siko mulevi kurudia mwenye kukulisha anaanza kukupika tena bintu. Umoja ni nguvu. Valeria ni umoja ni nguvu atipeni. Tunapenda kwa ngoma kwa sababu wengine hapaisha pata hizo mzima kwa kuli mkazi. Tawonea wapi baba? Hakuna mkate. Ni kama mwa mama mimi kwa hapa. Kama mmoja ni nguvu anaweza kupika mikate. Anaweza kwenda sikwana na safa kula mkate atakia kukopa. Atakopa baba ni kweli. Anaweza kwako na njara kupata vya kuemea atakuya hapa unikopa hata mikate watoto wanalia mikate. Ndio. Sema mama wa mmoja ni nguvu anapikaga nini? Mikate. Ayo, ni kweli. Somo nini? Kwanza upika tatu. Unaweza upika hata sabuni unatia. Bakupanya hata mwaveni. Wende pale mama mama sabuni. Unikopele baba kwa samfra. Unataka ni kwa samfra. Kusukule masani.